Nini mulikuwa hii area? Rigathi anapita. Ala? Fomu ni kufanya nini? Fomu ni kufanya nini? Mimi nataka watu wengine wasikie huko mbali. Muko tayari? Na nataka tufanye aje? Fomu ni kufanya nini? Fomu ni kufanya nini? Fomu ni kufanya nini? Your Excellency, asanti sana kwa sababu ya kuchagua kupitia hapa Embu. Mimi Your Excellency na kukaribisha hapa kama mbunge wa area ya Manyata. Na Your Excellency, tumesimama hapa mara nyingi. Hii area Your Excellency ndio tulikuwa na nyinyi wakati tulikuwa tunaomba kura katika mwaka ya 2022. Na hawa watu walikuwa wakatuchachua na wakatupea tikiti tuende tufanye kazi. Mimi Your Excellency nataka kukuambia hawa watu walifanya kazi yao. Hawa wananchi wamefanya kazi yao, wamefanya kazi yao 2022, wakamaliza kutuweka katika viti zetu. Saa hizi mimi waliniweka kama kijana mbunge wa Manyata constituency. And Your Excellency, mimi kama mbunge wa Manyata, mimi ndiyo niko na mandate katika hii area. Na mimi nataka kusema wananchi hawa wanataka sahi maendeleo. Your Excellency, hapa watu wataki vitu mingi, wanataka tu maendeleo. Kwa sababu walifanya kazi yao. Na Your Excellency, ni uzuni sana wakati wananchi wamefanya kazi yao, wamemaliza kutupea nafasi, alafu tunaendeleza maneno ya kisiasa ambayo Your Excellency inafunikia ile maendeleo inafanywa. Sisi Your Excellency, sisi Your Excellency, sisi tunataka kusikia zaidi. Sisi hatutaki siasa, tunataka hiyo soko ishe ndio wananchi wafanye kazi. Your Excellency, sisi hatutaki siasa nyingi. Tunataka kahawa yetu na majani yetu ipate pesa ndio wananchi wapate kitu kwa mfuko. Your Excellency, hatutaki siasa nyingi. Tunataka barabara zetu ambazo Your Excellency tulipromise hawa watu, kutoka barabara ya kutoka na kwenda Kidhimu, kwenda Nembure, kwenda Kivwe, kurudi mpaka huku Carolina na Kangaru. Tunataka barabara zetu zipate lami. Your Excellency, hatutaki siasa mingi. Tunataka hii jua kali yetu ikuwe na cabros na watoto wetu waweze kufanya kazi yao vizuri. Sisi hatutaki siasa nyingi, Your Excellency. Tunataka hospitali yetu ya level 5 ifanye kazi kwa sababu inaumiza watu yetu. Na Your Excellency, mimi nakuomba kama mdosi yangu, ile maneno iko kule, hiyo maneno Your Excellency, mimi nawaombea Mungu usiku na mchana muweze kuitatua, sisi tuweze kuendelea kufanyia watu kazi. Ama nyinyi mnasemaje, wananchi? Hiyo ni maneno mzuri ama ni mbaya? Wangapi wanasema hiyo maneno itatuliwe haraka iwezekanavyo, Embu iendelee na kazi yake? Your Excellency, watu wa Embu walijitolea. Na mimi nasema hapa na uchungu sana, kwa sababu tulitoa 90% ya kura tukapea serikali ya Kenya Kwanza. Saa hizi kelele ya siasa imefika juu, maendeleo imeenda chini. Tunataka turudi kwa line ndio tuweze kuendelea kufanya kazi vizuri. And Your Excellency, mimi sijui maneno ya Deputy President. Mimi najua nyinyi muko na relationship ya kitambo. Mimi nimepewa nafasi juzi, nikaingia pale mbunge. I have no authority whatsoever ya kusema wewe na rais mgawanyike, kwa sababu hiyo sio nafasi yangu. I have no authority whatsoever. Na nimeongea hivyo kwa sababu hawa wananchi nawasikiza. Mimi nasikiza hawa wananchi. Mimi nina nafasi ya kutengana hawa wawili. Wangapi wanasema hiyo si nafasi ya mkonji kutenganisha watu ambao sijui walifanya nini? Na mimi najua vita mmepigana kubwa kuliko hii hapa. Mlingoa serikali ambayo imekalia kiti, na ikiwa imetafuta mtu ambaye wana prefer. Saa hii maneno kidogo hii
haifai kufanya serikali ya Kenya Kwanza ikue inakumbukwa na maneno ya impeachment. Ati hiyo ndiyo inakula hewa, hiyo ndiyo news, hiyo ndiyo kitu tunakula supper, lunch and breakfast. Tunataka kuona maendeleo kwa sababu tulipea watu nafasi. Mimi Your Excellency tulisimama hapa, tukasema hawa maasla, tunataka kuwapea nafasi ya kupata pesa ndio waweze kufanya biashara. Hiyo deni tuko nayo ya hawa wananchi na tunafaa kuhakikisha wamepata haki yao. Ama ni aje wananchi? Sio ndio maneno? And Your Excellency, mimi nataka kukupromise, kwa sababu najua kuna mswada inafika bunge, mimi nitarudi hapa. Hawa wananchi ndio wadosi yangu. Kama si hawa wananchi, Your Excellency, mimi singejuana na wewe hata kama umekuwa rafiki yangu. Kama si hawa wananchi hawa na walinipea kura 90%, mimi singejuana na His Excellency the President William Samoei Ruto. Na mimi mukisema niende left, mimi naenda left. Mukienda niende right, mimi naenda right. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wangapi wanasema tuendelee hivyo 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 hivyo? Asante. Ya mwisho, Your Excellency, tunataka tena ile maneno tuliongea ya chata ya UDA pale Kangaru. Tuliongea maneno mzuri sana ya kusaidia hii area yetu. Tuliongea maneno ya uwanja pale itengenezwe, watu waweze kubeba miraa kutoka hapa kwenda Mombasa bila kwenda kuanguka kwa barabara. Tuliongea maneno ya barabara yetu. Tukaongea maneno ya dams, Dhambana Dam, Dhochi Dam na hizo zingine zote. Hawa watu wanangoja hiyo mali. Na kama wapati hiyo mali, sisi tumeanguka mtiani mchana peupe. Na hiyo ndio kitu wanataka. Asante sana, Mungu awabariki. Na fomu ni kufanya nene. Asante sana. Tukona wewe mrefu wa Kirinyaga Macheri Aitu Andoa Embu Mwero Oyueta Ogaseri Gaito kuma Kirinyaga. Nagaseri augire ni akamaga merodhi aikareire njege. Na hakinya hago kama merodhi netoko mekama. Nemo guete kera Rigathi andari uguoya. Nemo endete Rigathi. Nemo koroga madhudo wa Rigathi. Touga nonginya toetu kere goko toge diemero. Getha tuone nyondo kwe ando maraheto tonyamoto nini. Magadie kuga tekere maneke gayo kanu. No niego korean dona kerema kesawa na inywe mwedudu wa Rigathi. Na mimi nataka niseme chukua hapa Your Excellency. Meshimua Mukunji na mimi ndio wabunge pekee walipiga no wakati wa finance bill. Na huyu mbunge wenu ni mtu shupavu. Nandirenda ndemori ende goko. Nem kwena mbunge motomete adia sign impeachment ya Rigathi. Inywe ne monogetio ne Rigathi. Inywe ne moenda kumunya Rigathi. Kwa hivyo wale ambao wamejipea kazi wajue ya kwamba chuma chao kimotoni 2027. Asanteni sana, Mungu awabariki.